Arau wajue nchi hii si nchi ya reggae, ni nchi ya Mungu. Tunakubaliana watu wa Kese? Mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele, na nataka mnisikize kwa makini. Tukienda mbele, kuna mambo tulikubaliana na nyinyi. Na mambo haya ni ya muhimu sana kwangu, kwa sababu mimi ninajua, kwa sababu mimi ndio niliketi chini na mheshimiwa rais ili kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Tulipanga reli, tumejenga barabara, tumejenga, tumefikisha kilomita 10,000 mpya Kenya. Stima tulipanga, tumeunganisha, tumefikisha watu 8.5 million. Tulipanga mambo ya kubadilisha elimu ya Kenya, tumefikisha technical training colleges tulizojenga Kenya 160, na vijana ambao wanasomea teknolojia na ufundi leo katika Kenya wametoka from 90,000, tumefikisha vijana 500,000 ambao wako katika technical training colleges. Mimi nataka niwaambie hivi, kuna mpango wa Big Four ambayo ilikwama njiani kwa sababu ya ukora ya kisiasa. Mimi nataka niwaahidi, kwa sababu ni ahadi yetu kwenu, ya kwamba mpango huo, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tutaanza priority ya kwanza katika ile mpango tuko nayo, ni kuweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili tutengeneze nafasi za ajira za vijana wetu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nirudie, kwa sababu tuko na vijana 4 million, watoto wetu tuliowalea, tukawasomesha, wako na certificate, diploma, wengine degree. Tusipowapangia ajira hawa vijana, tutawapoteza hawa vijana. Tutawapoteza kwa ulevi, tutawapoteza kwa uhalifu, tutawapoteza kwa depression, tutawapoteza kwa madawa. Na mimi ninasema kama mzazi, next year priority number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunaelewana? Yes. Tunaelewana? Yes. Vile tulipanga reli na tukatimiza, vile tulipanga mambo ya stima na mambo ya technical training colleges, mimi nawaambia, we will plan and we will execute our agenda that will make it possible for 4 million of our young people to get jobs and to get work and to get business. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaeleze, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, biashara ya kila mtu lazima tupange vile hiyo biashara inaweza kwenda mbele. Mumesikia? Tumesema kazi ni kazi. Ni kweli? Wale wanatuambia ya kwamba eti mambo ya prime minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mama mboga ni kazi. Tunakubaliana? Mulisikia juzi rais akitangaza ya kwamba kwa sababu ya mambo ya madeni tuko na Wakenya 14 million leo wamekuwa blacklisted, wako kwa CRB. Wakenya 14 million, wengi wa hawa Wakenya 14 million ni mahasia. Hawa watu wadogo wadogo hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa shairo, wakikopa pesa wanakopa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa kwa predatory lenders. Na Fuliza, predatory lenders na shairo wameangaisha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, ambao hawana security, hawana title deed, hawana logbook, hawana njia yoyote.